hii story ya kiroro imekuwa ni noma ikafanya mazejo lazima tuende out of our way to discover what is the real issue behind the story ya watu mazena tei. Buda, imebidi mazejo tuingie chini ya mawaba, tuingie ndani ya mabaesa, wakimwaga tunachota, wakivunja tunakanyagana vunja. Buda, tumesample kiroro, ndo tukuletea uhondo moja, soba design moja ujawaiona. Buda, hata kama kutakuwa na ngori, ukweli tutakupatia juu tumegundua buda kuna the real beneficiaries wa historia kumwaga tei. Tunawamulika kumulika. Mtu wangu, shikilia remote kwa mkono. Toa battery. Chuki ni noma mpaya. Kama kuna kumwaga ishawa ileta noma imtaa, ni kumwaga pombe. Wamwagi walitokea kisurprise design, wamwagiwa hawaku anticipate. Before long, ancestors walikuwa sherehe kuruka. Hapa Kule News iligundua sherehe haikuwa ya ancestors peke yao. Kuna Wakenya kadhaa waliangukia miradi design ya serious. Kwa majina naitwa Shifra Inegene. Mimi nafanya kazi ya kuuza ice cream. Nasi ile ice cream kila mtu anadhani ya barafu ama nini ati yenye inakuja na flavorings kama za matunda, boga, kadhalika. Ah, pana si hiyo. Kama uko na ka function kama karusi hivi, mataga, ka demonstration, karabe, unahitaji mtu wa kupiga kelele. Ice cream. Nilifurahia pale ambapo nilisikia president ametoa directive ya kwamba pombe zitamwagwa. Nilijua hii kazi, definitely watu hawezi fanya kama wako in silent mode ama vibration mode, lazima wakuwe na kafurafurafura. Nadhani hata uliniona kwa media juzi nikifanya hii kazi nikirukaruka nikipiga duru. Unadhani hii kazi tumeazia juzi? Hapana. Wewe, ukisikia hawa watu wa media ukisema ati kuna duru za kuaminika, unadhani hizo duru zinakuaga za akina nani? Sina za akina sisi sivira wa Inegeni, nini wewe? Wanguvu za koo washa sema. Wanguvu za vidole nao. Kwa machina ni Kristanta Sinachio, MP. Mimi kwa saidi haso yangu, huwa nafanya plastic sachet. Huwa nachomelea peseni, ninachomelea chai, ninachomelea pia mali, hata vichiko kama imeharibika. Unaweza leta mimi nichomelea. Sisi vile tulikuwa tunafanya. Kwa mara nyingi ulikuwa unapata ya kwamba hii pombe, aramu, inawekwa ndani ya tanki ya plastiki. Sisi tulikuwa tunaenda tunamwaga chini, na hiyo plastiki tunachukua tunaweka kwa paisikeli na mimi napeleka kwa nyumba. Ili ileta demand sana kwa kusema ukweli, manake hata matagitari. Walikuwa wananipigia simu kwa. Wananipigia sababu walikuwa wanataka kutengeneza watu kwa hii kasi ya urembo, yani plastic surgery. Unafurahi sana ukiona msichana mwenye sura yake ilikuwa chini kidogo, kifua ilikuwa inasumbua, alafu na denominator yake ilikuwa pirosi level. Inakucha ameenda kwa daktari akirudi anapata ako sawa. Na wewe kama MP mtu wa plastic unasema ya kwamba hiyo ni kasi ya mikono yangu. Maraia wengine wakilala kwa mitaro wakiwa madrink. Wengine walitembea ndeve wakiwa soba. Kwa majina zangu naitwa Fenina Kimodoi. Mimi ni mwadhiriwa wa ipo beharamu. Masaibu yangu yaliweza 2012. Hapo ndo nikarealize guo zangu zinapotea mysteriously, especially guo zangu za ndani. Hii kitu ilinipatia stress. Nikaenda kwa shifu, Ndio, DC, pasta. Nilikuwa mabakisha tu kidogo kwenda kwa governor. Juzi tu venye serikali yetu inamwaga ipo beharamu. Ndio nilijua jirani yangu anatengenezaga ipo beharamu. Venye serikali ilitembelea jirani yangu, wakamwaga hiyo pombe. Hey, alas, raw and behold, sidiria zangu zilimwagika all over. Hiyo ilikuwa madharau. He? Niji sidiria zangu zinaweza tumika kuwa ingredients za shanga. Hiyo ni kunionyesha aje. Hiyo ni kusema ati mimi na sweat methano. Hapa nikajua kuna conspiracy. Kwa nini mtu akikunywa hiyo pombe anatoa guo? Sidio kuja kiziokota wazifanya ingredients. Haya bas, mabroka after wachoke kukua broke, ilibidi wacheze namba. Kwa majina ni hashtag DBK underscore B, yani Don Bosco Kanywera the broker. Na tumekuwa na shida sana kwa hii industry yetu ya brokering. Kwa sababu, since rare ivunjwa, hakuna kitu ingine tumepata ya kubroke.
na tumejaribu kuagusha ma CV, tumeweka kwa breaking news, tumeweka kwa breakdown, tumeweka kwa watu wa groundbreaking, hakuna mahali zinarespondiwa. So tukaonelea tuongee na Mr. President. Na Mr. President akatumulika, akatuangazia, akatuonea huruma. Akatuhonga na directive, hata kama haikuwa direct kwa brokers union, alisema we go break every illicit brew den. Unaona? Sasa ukiangalia breaking na broker iko na relation kwa sababu moja ni past tense ya ile nyingine, si ni kweli? So tukaona hii kama kazi na tukaichukulia kama opportunity. Hivo hivo tukaenda. Tumebroke sana hii kazi yetu. So tunaonelea Mr. President, after umemaliza na hii maneno ya kubreak pombe, tunaomba tuendelee na vitu zingine, kama tunaweza broke sigara, tukimaliza hapo tu broke mpango ya kando, tunajua inasubua pia. Na ikiwa ni hii msimu yenye huyu mheshimiwa Obama anatembea, tunaomba tu agongwe na hii manifesto, apewe hii proposal, aende nayo. We make this brokers union an international thing. Kwa sababu, tukiendelea kubroke hapa hapa, si wanasema plastic, plastic makes a karai. We finish these things for once and for all. Yes. Kuna obi moja nigetaka kuomba hii serikali yetu. Kama wangetusaidia na hizi wenzo za kulainisha koo, ndio sauti kwe nyororo, nigefurahia sana. Na kama pia wangetusaidia na hizi PA system kama microphone, ka speaker hivi, nigefurahia ndio tukimwaga hii pombe hapa na tupige duru. Ile kijijigine katika ile ngambo ingine wasikie duru. Hata ngoja hati tufike huko. Wanajimwagia hiyo pombe. Kazi yetu ni kwenda tu kuinspect. Washamwaga hiyo pombe. Na kama unavyojua, biu wa mgabo ikilia, ujue kuna jabo. Na kama tumepiga biu hapa na ijasikika ile ngambo ingine, kuna jabo kweli. Ningependa serikali igirilie kati sana hapo. Yenyewe wahenga walisema ukweli. Maji yakimwagika, chamgema uliwa na serikali. One man's drink is another man's hustle. Abel Mutua, Hapa Kule News.